Naam, kwa wiki kukamilika lazima tuwe na siku saba na kukaribisha na kufahamisha leo jiri moja kwa moja kwa ufasaha na utendeti. Hii ni ndani ya Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana. Karibu. Vijana walio na talanta wanapaswa basi kuwa na utu na walio na heshima katika kila mtu ili ndoto zao ziweze kutimia siku moja katika maisha yao. Aidha, Charles Kangwana ambaye anamiliki kituo cha Kangwana Media akizungumza nasi hile asubuhi, ambaye vile vile ana ndoto kujiunga ama ambaye ana nia ya kujiunga na chuo cha utangazaji cha multimedia, ameendelea pia kuwa rai vijana wote waweze kushirikiana, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Aidha, Charles Kangwana ameongezea na kusema ya kwamba ndoto yake ya kujiunga na chuo cha multimedia itatimia tu iwapo tena atapata atakayemfadhili aweze kusomea katika shule hiyo ya utangazaji ambayo imekuwa ni ndoto yake tangu hali ya utotoni. Kumbuka, iwapo ungependa kumfikia basi Charles Kangwana, ni rahisi sana, unaweza kumfikia kupitia nambari ya simu ni 0716847204710686847824. Pamoja tuhakikishe kwamba kijana anasomea chuo kikuu cha multimedia. Kwaheri kwa sasa, tukutane tena inshallah siku nyingine. Mimi ni Charles Kangwana, lakini hakikisha kwamba unaelekea kwenye mitandao ya kijamii na una subscribe. Shukran za dhati kulikweli kwa wale wote ambao umeshirikiana nami, na yule ambaye amekuwa mpiga picha wangu ni Kevin Ogwaro. Kwaheri.